Leo ama ukipenda awo. Na nimeona kuna breaking news. Kwamba kuna mtu ambaye kwa majina anaitwa Gashagwa amepotea. Nimeona kuna picha imewekwa nimeandikwa mara ya mwisho alionekana amevaa koti kubwa. Na mimi iko wapi? Amevaa koti kuu. Koti kubwa na amepotea. Na meno pia iko ndani. Kwa hivyo kama kawaida, mtu akipotea tunajiuliza mara mwisho alionekana wapi na nani na alikuwa anafanya nini. Na mara mwisho Gashagwa alionekana akiitisha kwa budget, akiweka budget ya wifi ya 10 million. Na kwa hiyo budget bado akaweka Vaseline ya 1 million kwa ofisi yake. Kwa hivyo lazima tujiulize swali. Ndio tujue penye tutapata huyu kijana wetu mkorofi. Kijana mtukutu. Kwa jina Gashagwa. Na koti. Duru za kuaminika zinaniambia kwamba. Kwa wapi? Wi-Fi ya kawaida ni shilingi 1500. Kuweka Wi-Fi router ni 3500 hata 2000. Na unaweka Wi-Fi. Na unaona kila kitu unataka. Iwe ni Netflix, iwe ni YouTube. Una stream vizuri. Lakini Gashagwa aliweka budget ya 10 million. Na pia usisahau akaweka pia budget ya Vaseline ya 1 million. Kwa hivyo mimi nikipeleleza nani Gashagwa ako wapi? Naweza sema kwamba Gashagwa ana watch kitu inaitwa Ngwati. Ngwati. Na Gashagwa ananyonga. Kwa sababu Vaseline ya 1 million. Vaseline ya 1 million ofisi ya Gashagwa ilikuwa inafanyia nini? Wi-Fi ya 10 million ofisi ya Gashagwa inafanyia nini? Si kila mtu hapa kuna wifi kwake? Si mnalipa shilingi 1000? Si mnalipa 2000? Kwa nini Gashagwa analipa 10 million? Gashagwa ana watch Ngwati. Na bibi yake. Live. Live. Na bibi yake akwapo. Gashagwa ako pond up. Hataki interruption. Mara mingi Ngwati ziko recorded. Lakini Gashagwa ni live. Kutoka streaming live from nini? California. Streaming live from Thailand. Yes. Gashagwa na watch Ngwati streaming live from Thailand. Wewe unajiuliza 10 million ya wifi ni nini? Kwa hivyo Gashagwa alijua. Alijua kwamba William Ruto anamfukuza. Sasa akanuna. Baada ya kununa kama kawaida kijana mtukutu akaenda akajifungia kwa nyumba. Kama kawaida kijana ambaye kwa adolescent akijifungia kwa nyumba, hataki watu wamuone, hata atoki, ananyonga. Ananyonga Gashagwa. Ananyonga na Kimbo. Ananyonga na Kasuku. Ananyonga na Remis. Ananyonga na Vaseline. Vaseline yenye alinunua. Gashagwa anatumia Vaseline kunyonga kwa nini? Vaseline yenye tunatumia kupaka matako ya watoto. Anatumia Gashagwa vibaya. Nasema Vaseline ibaniwe. Hatuwezi tumia Vaseline tena. Vaseline ya white. Sasa nauliza Gashagwa. Uliitisha ndege uende upande mti. Ruto akasema akapatia na order jeshi wasikupatie ndege. Wasipatie mtu yoyote wa serikali ndege kufanya siasa. Yeah. Sasa Gashagwa wa kijana mtukutu. Hiyo ni kitu ya kukasirikia. Amekasirika. Sasa uzime simu. Upotee. Hata bibi yako hujui uko wapi. Gashagwa serious. Hiyo ni kitu ya kukasirikia. Gashagwa kukakuwa na Nimuru 3. Wakikuyu wamesema wanachagua Kingpin wao na ni Uhuru Kenyatta. Sasa Gashagwa, hiyo ni kitu ya kufuria kweli. Utupatie wasiwasi tuanze kutangaza kwa magazeti. Ati Gashagwa amepotea. Tunatumia mamilioni kutafuta deputy president. Gashagwa, hiyo ni kitu ya kununia. Gashagwa, nilikuona. Nikakuambia uache tabia yako ya ujinga tukutuambia tu ni truthful man. Ati unaambia wa Kenya ati shareholders ipande na shareholders ipande. Na Ruto wako wanasema kitu kama hiyo. Ruto wako wanasema ujinga kama hiyo. Sasa Ruto wakutaki. Wakikuyu wakutaki. Wajaluo wakutaki. Wakamba wakutaki.
Jakaranda wakutaki. Kashago. Warembo wakutaki. Kashago. Masnegwi na wakutaki. Kashago. Sasa umejifungia umeenda kunyonga. Kashago. Nilikuona. Kashago nilikuona. Na hiyo kodi. Na ukusikia. Yeah. Nikimalizia bwana speaker. Yes. Nimeona Limuru 3 pale wanakusanyika. Wanakusanyika. Wanataka kuchagua kingpin wao. Na hii ni pigo kubwa sana kwa Wajaluo. Unajua kila mwaka ya uchaguzi wa Kikuyu wamekuwa kwa debe. Lakini hii mwaka imetupita ya 2022 wa Kikuyu hawakuwa kwa debe. Wa Kikuyu walikaa kando baada kuelekezwa na Uhuru Kenyatta ili waachie Wajaluo wachukue hii kitu. Kwa sababu waliona wamechukua sana na wakataka sana irotate. Lakini sisi Wajaluo ni nani? Tukaregarega. Yeah. Tukaleta mchezo. Yeah, Wajaluo. Tukaleta ukumbavu. Tukaleta ukiritimba. Ikaenda. Asante. Ikaenda. Sasa. Sasa wa Kikuyu wamekusanyika. Vijana wagwana. Wagwana. Vijana wao. Sasa wa Kikuyu wamekusanyika. Wamesema 2027 wako kwa debe. Tutakimbilia nani sisi? Haya. Imeenda. Hii kitu imeenda. Wapi? Hii kitu imeenda. Ai wewe enda huko.